Yes, habari zenu ndugu zanguni. Leo tunaendelea na kipindi chetu cha lecture number 6. Kwa maana tumeona lecture number 1, number 2, number 3, number 5. Tumeshaiona. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia lecture number 6. Katika vitu vya leo tunaenda kuangalia vitu vifuatavyo. Kwa hiyo leo tunaenda kumalizia HTML yetu, lakini sio mwisho tu. Tunaanza tukaendelea pia. Maana leo maana tulikomea sehemu kama hii. Tulikomea sehemu hii kwamba tuliangalia namna ya kuweka kala katika heading. Tukaangalia namna ya kuweka picha. Tukaangalia namna ya kuweka video pamoja na nini na audio na maelezo hiyo nini video au mtu anaweza kasoma nini maelezo au akaangalia video. Umeona? Kwa hiyo sasa katika kuangalia hizo video sasa watakikana wewe uangalie vizuri katika hii somo ama lecture namna ya kuweka video vitu vingine ambavyo vinatakikana kama ni audio unatakikana kuweka katika audio lakini inayohusiana na kitu fulani kama umetengeneza website kwa ajili ya kuweka wimbo tuna watu kudownload unaweza kuweka umeona hayo yote tulifanya katika lecture namba 4 na namba 5 katika kuweka nini picha pamoja na audio picha ni lecture namba 2 kitu kama hicho na kuweka audio ni lecture namba 4 na namba 5. Kama hujaangalia basi rejea lecture yangu ya 4 na ya 5 namna kuweka kwa haya yote unaweza kuona katika lecture namba 4 na namba 5. Umeona? Sasa leo tunaenda kuangalia vitu vifuatavyo. Tunaenda tunaiboresha website yetu sasa. Iwe na hali nzuri. Kwa vitu ambavyo sisi tumejifunza ni HTML language. Kwa kitu cha kwanza tujifunza nini HTML language ambayo ni hii hapa. Tukaangalia body contents ambayo ni hii hapa. Body contents hii ndio body. Hii kwa haya maneno na katika body contents na maana kwamba kwenye HTML yako unakuwa na contents mbalimbali na division mbalimbali kama tulivyoona katika lecture number 1, number 2, number 3 hizi namna kutengeneza kitu kama hichapa division hii inakuwa inabeba ujumbe fulani au na hii hapa inakuwa na ujumbe fulani so hizo tunazo katengeneza nyingi umeona katika hapo sasa na maana sasa tuliona namna ya kutengeneza contents katika body na hii body katika HTML ni hizi hapa kuanzia hapa ndo body hatujaenda huku mambo ya hapa heading hapa hatujaanza kabisa hapa tumeanza na hapa kwanza maana tukianza na huku na maana huku na heading na nini na CSS language nyingine tutakuja tuone baadaye. Hapa body tumeshaona sasa namna kuweka contents. Kwa tumeona kwamba HTML inabeba contents lakini CSS inabeba nini? Styles. Tutakuja kuelezana baadaye. Bodies na maana inaanzia hapa, inafunguliwa hapa na baadaye itakuja kufungiwa baadaye hapa. Kama lecture namba 1 kama umepitia. Unaona? Kwa katika contents zote za body ni hizo hapa kuanzia hapa. Hapa. Division zote hapa. Hapa hii ndo body ndo nikasema kwamba ndo hii hapa tumedili nayo tukaji tukaongelea na mambo ya nini ya color niliongelea kidogo tu lakini katika colors tunagawanyika katika sehemu mbili sehemu ya kwanza ni color names umeona katika color names unaweza kukuta ni red blue white
kibao, unaona, na kadhalika. Lakini kija kuangalia kwenye hizi hapo, tuliona kwenye Google, unaona hii. Ukitaka kuangalia hizi color zote, zipo nyingi, unaenda kwenye Google, unaandika hii neno, hii color names, unaandika color names kwenye Google, unaona, unaingia kwenye Google, unaandika color names kwenye copy na kupaste, nakuja hapa. Paste hapa kwenye Google. Unaona? Kwa hizo ndo color names. Unaona? Hizi color names. Kwa color names maana sasa kwamba hivi ni hizi zote. Hizi white, brown, pinky, orange, violet, olive, cyan, magenta, maroon, gold, lavender, teal, indigo, na mengine kibao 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 kibao, ya tan, lime, zipo nyingi. Hizo ndo color names, zinaandikwa majina yake, hizi majina yake, maroon, gold. Lakini sasa ukija kwenye mambo ya nini, hexadecimal, hizi hexadecimal ni inachanganyikana namba na herufi, umeona, kama ni lakini lazima na herufi ianze na herufi au ianze na namba ndio imalize na herufi au izoe herufi yote. Kwa mfano ukiandika hash, na zote lazima ianze na hash. Hii ndo principle yake, ndo namna ambayo inatakiwa ufanyaje kuandike. Unaanza na hash, alafu naandika labda f f f f, unaona f. Unaona? Kwa hizi inakuwa ni rangi fulani. Kwa ukiandika hivi lazima ujue ni rangi fulani. Kwa hizi hapo, ili kuvijua lazima uende kwenye nini? Kwenye Google. Kwa utasema kwamba hexadecimal colors. Unaona? Kwa utaandika hexadecimal colors, ama ukaandika colors pink. Pinka au color pink, hii neno kaandika kwenye Google, hii itakuletea color zote ambazo zinakuwa katika hexadecimal, zote zinachanganyikana herufi na namba, unaona. Lakini katika namba kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na 10, inakuwa ni mwisho katika namba. Kwa hiyo inaanzia 1 mpaka 10 ndio mwisho, unaona, na 0 pia. Unaona? Anzia 0 mpaka 10. Zinazoanzia 11 11, 12, 13 na kuendelea zinaanzia na herufi. Kwa mfano sasa 14, 14, 15, ikifika tu 16 inachanganyikana tena. Kwa ya mwisho inakuwa ni nini? Ni hapa. Hapo ndio inaanzia 0 mpaka 10. Lakini kianzia 11 inaanza na herufi. Unaona? Kwa mfano kama 11, 11 hapa unaita ni A. Unaona? Alafu 12 hapa unaita B. Alafu 13 unaita C. Alafu unaona, alafu unakuja 14 unaita D. Alafu unakuja 15 unaita E. Alafu 16 unaita F. Kwa hizi zote ni mwisho hapa. Unaona? Hizi zote ni rangi, hizi zote. Kwa hiyo inaanzia 0 mpaka 10 ndio mwisho. Kianza 11 tu, hizo inaita nini? A. 12 B. 13 C. 14 D. 15 E. 16 F. Zinazofuata sasa 17, hizo zinakuwa na nini? Ni kitu kingine.
unakuwa na rangi nyingine, umeona? Kwa hiyo zinakuwa zina mixi zote hizi zote zinazoanzia kumi na ngapi, 17, kwa 17 kuendelea, kwa hiyo zina mixi zote hizi, hizi hapa zote mchanganyiko, umeona? Kwa ili kujua zaidi sasa utakikana kuenda kwenye Google. Kwa utakopi hii alama pink au utaandika kwenye Google. Kwa mfano hapa niweke haya hapa sasa. Hapo unakuja kuna HTML color pink, kuna color pink by this one na HTML coder color, maana HTML color. Kwa hiyo hapo wewe sasa either uingie hapa au uingie hapa au uingie hapa, yote ni sawa. Kwa hiyo mimi nikiweka hapa, nikiangalia kutoka hapa, kwa zitanipatia HTML zote za colors zote, maana maana kama hii, hii ni green lakini imechanganyikana na herufi. Kwa hiyo imeanza na nini? Na hash. Umeona? Hii nayo, hii ni nayo namba hizi hapa. Nikasema hivi, zinazoanza, zinazoendelea sasa, kuanzia ngapi? Kuanzia 17 kuendelea, zinaandika namba yenyewe tu. Umeona? Kwa hiyo inakuwa namba yenyewe. Lakini zile, lakini hiyo 17 lazima iwe imechanganyikana na hizi zote hizi. Kwa hiyo lazima iwe na hizi zote zinachanganyikana. Umeona? Kama kwa mfano kama hapa ukitaka kupata rangi ya kijani. Rangi ya kijani, lakini uandika katika hexa decimal. Katika hexa decimal ni hii hapa. Umeona? Labda nikitaka nyekundu utaadjust kutoka hapa. Umeona? Na hapa hivi. Mfano mimi nikitaka nyekundu, umeona? Nabadilika. Umeona? Nashusha, napandisha, nashusha, napandisha. Umeona? Nikitaka nyekundu, umeona? Kwa hiyo nitadjust hapa na hapa. Hapa na hapa. Kwa hiyo nitapandisha nikitaka nyekundu na hapa nitakuja hivi. Umeona? Au nitakuja hivi au hivi au hivi au hivi. Umeona? Kwa unapata rangi tofauti tofauti. Kwa mfano mimi nikichukua hii kwa hexadecimal nitaandika hii badala ya kuandika color names. Kwa mfano mimi nikitaka blue green, nakuja hapa kwenye green, nakuja iliyo iva, natafuta iliyo iva iva, ndio sasa ambayo unaipenda. So wewe iweje? Umeona, kama ni green unaandika hii hapa. Kwa mimi nikicopy hii nikija kuandika hapa kwenye HTML yangu hapa, umeona wapi? Tututu haya, hapa sisi tunaandika green. Sasa sisi tunaweka nini? Hexadecimal yetu hivi. Kwa hiyo tuki save control s, ama ukaja kwenye file, ukaja kwenye nini, kwenye save hapa, alafu ukaja kufanyaje? Kurani, umeona? Kwa hii ni rangi ambayo sisi tumefanyaje, tumeipata baada ya kufanyaje, kuweka hexadecimal. Lakini sio green sana kama hii hapa. Hii ni kama vile light green, lakini hii imeiva. Kwa hiyo ni wewe sasa ku adjust color mpaka upate color sahihi ambayo inafanana na hii. Umeona? Kwa mfano imeiva. Haya, tuchukue hii. Haya, tuweke hapa Control S ku save. Kuja hapa na refresh. Umeona? Kwa mbali naendana eh? Eh. Umeona? Kwa hii ni namna ya kuandika nini? Colors katika hexa decimal. Lakini kama inakushinda, andika kwa maneno. Andika tu kwa maneno. Umeona? Hii ndo katika nini? Katika color hexadecimal. Umeona? Labda nikitaka background yangu ya blue. Umeona? Kuja
ndio tena nachukua hii. Ni wewe tu kwa adjust. Unatengeneza kala yako ambayo unaipenda wewe mwenyewe. Paste. Tuna save. Alafu nakuja kwenye browser yetu tuna refresh. Umeona? Umeona? Hii ndo blue. Sasa ni wewe ambao unafanya una adjust. Sasa katika background inaweza kama hivi ikaendana na background ya division yako. Unaona kama hii ni background ya hapo na hapa kama vile haijapendeza hivi. Kama haijapendeza unarudishia tu ile green. Nini? Green yako. Unaona? Na copy. Na highlight. Na highlight. Alafu na copy. Nakuja naweka kwenye nini? Kwenye background yako ya diff ya division. Una save, control S, save. Alafu nakuja kwenye browser, una refresh. Umeona? Umeona? Kwa hiyo zinafanyaje? Zinakuwa katika hicho. Kwa hiyo lazima uwe mtaalamu wa rangi. Umeona? Lazima uwe mtaalamu wa rangi. Ana ubunifu. Na ubunifu pia unahitajika. Umeona? Kwa sisi mwanzoni, kama umekushinda hiyo katika kutafuta hexadecimal, andika tu kwa maneno. Haina shida. Andika tu green. Bas, maliza kazi. Umeona? Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa natakiwa niwaelezee. Sasa leo tunaona sasa kwenda kuangalia vitu vifuatavyo. Baada ya kuangalia haya sasa. Haya yote. Kwenye nini? Kwenye nini? Naitwaje? Kwenye HTML. Tukaangalia kwenye contents, kwenye color, na hii hapa tumeshaifahamu, sio? Kwa kama ni hivyo, basi tumebakiza nini? Nini? CSS language. Ambayo hii CSS language itaenda kutusaidia kutengeneza nini? Navigation bar. Navigation bar au menu, au menu bar kama hii. Kama hii kwenye blog yangu, hii ndo navigation bar hii hapa. Hizi kutengeneza hizi. Hii ndo itakusaidia nini? Kwenye CSS. Umeona? Hizi zote hizi. Umeona? Baada ya hapo sasa. Maana sasa kitu cha kwanza natakikana sasa kufahamu vitu vifuatavyo kwanza. Umeona? Ndio hizi zingine sifuate. Kwa kila language ina kazi yake. Kwa language hii CSS pia inasaidia kwenye nini? Kwenye kufanya nini? Kufanya website yako iwe interactive. Na hii HTML ni HTML5 version. Na hii hapa ni CSS version ya ngapi? Ya 3. Kwa tuna deal nayo hizo. Umeona? Safi kabisa. Kwa sasa watakikana sisi tusome kitu kingine ambacho kinaitwa CSS. Na baadaye tuje tuwe kutengeneza nini? Navigation menu. Umeona? Kama hapa. Hapa. Yote haya tutengeneza yote hapa. Na hizi tunaita grouping text. Hii grouping text. Kwamba ukibonyeza hapa inakupa maneno fulani. Ukibonyeza hapa inaletea grouping of words. Kwamba nikibonyeza hapa kuna maneno mengine. Ukibonyeza hapa maneno mengine. Ukibonyeza hapa na maneno mengine. Kwa inaleta grouping text. Unaona? Inaleta grouping text. Haya. Na sisi tutakuja tufanyaje? Tutengeneza kwa huko juu huko. Hii yote inashuka. Alafu hii inafanyaje? Inafanya nini? Inakaa sasa hiyo navigation menu. Haya. Kwa katika CSS language sasa tuanze sasa katika CSS language yetu. Unaona? CSS language kabla ya yote. Unaona kama hii kwenye blog yangu hapa. Sorry.
Hapa kuna background image, tumeshajua namna ya kuweka, na hii color ya division moja hii unaona color yake ni transparent. Hii ni transparent, inaonekana picha ya nyuma kwa mbali, huku inaonekana vizuri, kunaonekana kwa mbali, unaona. Hata sisi pia tunaweza kufanyaje, kutumia au kutengeneza, unaona. Kwa mfano unakuja tu hapa kwenye hii division ambayo umecombine, umejumlisha division zote ndani, hizi zote hizi, umeona, ukaja kafungia hapa huko, umeona. Kwa hii division hii ndio inafanyaje, imebeba division zingine humo ndani. Kwa wewe cha kufanya sasa, lazima uongeze features nyingine hapa kwenye nini, background, kwa sababu hapa tumesema kwamba hivi kwenye color unaweza kuweka katika color names ama katika hexadecimal nini names. Na kingine cha muhimu sasa cha kufahamu hapa, kuna kitu ambacho kinaitwa RGB. RGB means red, this is red and this is green and this is what, this is blue, sorry. So katika RGB hii nayo ni another color pink, sijaonyesha hiyo, hii hapa, lakini iko katika nini, kinamba. Umeona. Na kitu kingine, unaweza kaandika zile color kwa kutumia nini, kwa kutumia percentage. Umeona, kama hapa ni percentage hapa, umeona, kwa unatumia nini percentage, lakini hapa hivi natumia hexa decimal. Hapa ni RGB, ana combine color zote. Color zote zinatokana na rangi tatu tu, nyekundu, kijani pamoja na blue. Color tatu hizi zote, tatu zinaleta hizi color zote, zile color saba. Kwa rangi tatu kuu ni nyekundu, green na blue, red, blue and green. Ni color tatu muhimu ambazo zinaunda color zote saba, nachanganya zote, unapata sijui color gani, nyekundu unapata, blue unapata, yellow unapata, violet unapata, cyan unapata, gold unapata, silver. Ni hizi rangi ngapi? Tatu. Kwa ni wewe sasa kuchagua namna kufanyaje kuweka. Lakini hapa hivi ukitaka kutengeneza background ya hapa, ya hapa hii light green, hii hapa, hii iwe transparent. Ili iwe transparent lazima utumie nini, RGB, maana kama ni RGB, na maana sasa lazima uonge hapa, taweka RGB, alafu bracket unaandika nini, zile nini nini, color pink yako sasa, kwamba unachagua ile rangi ambayo italeta nini transparent, umeona, lakini ni RGB. Kwa mfano kama hii ni green, hii hapa sasa, mimi nataka nipate transparent, unachagua kwamba nikiweka hapa nitakuwa transparent. Unachagua, unaenda unaenda hapa, naweza kwa transparent hapa,
inawezekana kwamba ikapata transparent. Kwa hiyo na mimi na copy hii. Hii. Na copy. Ngoja naweka huko. Hapa ndani. Umeona? Sasa baada ya kuweka hii, na maana kwamba sasa lazima uongeze features nyingine. Inaitwa alpha. Alpha kwa huku nyuma hapa. Hiyo alpha itaonekana kwa nyuma kwamba ile transparent yako itaonekana vipi. Pana hiyo 0.5. Unaona? Save. Japo compile Quran website yako na refresh. Unaona? Huko inakuwa haionekani. Huko. Unaona? Unakuwa imepotea. RGB color, background color RGB A. Hapo unakuwa kuweka nafasi, afu hapo unaweka 0.5. Kiweka 0.2 inapotea kabisa yani. Refresh. Bado. Unaona? Kuna leta shida. RGB. Hey. This is for red. This is for green. This is for blue, and this is for what? For RGB. Yeah. What is the mistake? Where is the mistake? Save it. Kwa nini RGB save afu nitoi save afu tuone rangi gani kwanza. Unaona, kwa hii rangi ndio iliyokuwa tumefanyaje, tumeipata. Sasa tulipoweka transparent ilifanyaje? Ilipoteza kabisa yani. Kwa sisi tuweke hapa 0.5, halafu tuweke alpha. Hii alpha na maana kwamba inasaidia katika nini? Mambo ya transparent. Unaona? Kwa tulipoweka hii, tuweke hivi. Hapa imekuja sasa. Umeona? Kwa kumbe unaweza kaona vitu vya nyuma. Umeona kama hapa inaonekana. Umeona? Kwa background ya huku inakuwa nini? Transparent. Umeona? Umeona kama hapa unaweza kaona nyuma kwa mbali. Umeona? Hapa kaona huko. Umeona? Hii yote ni styles. Umeona? Baada ya hapo sasa tutakuja tuangalia sasa. Umeona kama hapa, umeona kama huyu ameweka transparent. Umeona huyu kale ya nyuma kuna hii hapa hivi, lakini kinachoonekana ni hii hapa ya mbele, sio ya nyuma tena, lakini inaonekana katika transparent. Kwa hata sisi tumefanyaje, tumetengeneza hivyo hivyo, lakini kala tofauti unaweza kaweka kwako tu hapa. Kwa hiyo sasa baada ya hapa, baada ya kujua hayo sasa, watakikana kufahamu nini? CSS. CSS, unasema kwamba CSS is standing for Cascading Style Sheets. Hii ni language ambayo inatumika katika nini? HTML. Hapa, kisaidizi cha HTML. Hii hapa, ili website yako hiyo fanyizane, ionekane inavutia. Unaona? Kama inatakikana ivutie, lazima itumie CSS.
Mwana, kwa kitu cha kwanza ni CSS ambayo ni nini? Ina stand for cascading style sheet. Cascade style sheet. Ambazo hizo sasa anasema kwamba hivi describe the how HTML elements are to be displayed on screen, paper or in other media. Mwana, kwamba hii hapa inaweza ka display katika mapepa, screen, katika screen, inamaana kwamba labda hiyo screen au media yoyote kama katika simu au tablet au computer au TV, katika media TV ionekana vipi ile color, kwa sababu hii hapa inabeba nini, styles, inabeba styles and colors. Kwa hii hapa inakupa urahisi wa kutengeneza nini, website yako hii CSS. Umeona? Tukaona kwamba ni cascading what? Style sheet. Akasema hivi CSS saves a lot of works. Ina save katika kazi nyingi za website pamoja na developers. Umeona? Kwa hiyo ina save. Umeona? It can control the layout of multi web pages. It can control the layout of multiple web pages at all at once. Kwamba ina uwezo kufanya nini? Kucontrol layout zote za katika nini, kwenye website yako katika muda mmoja. Yaani muda huo huo. Umeona? CSS can be added to HTML into three ways. Kwamba katika hii CSS inagawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni inline by using style attribute in HTML. Kwamba hii hapa ni sehemu ya kwanza, kwamba ni inline. Katika inline inatumika kwenye nini? Using style attribute in the HTML elements. Kwamba ndani ya HTML unaweza kutumia nini? Style. Maana hii CSS inaongelea nini? Styles. Maana inaongelea nini? Style. Na hii hapa anasema kwamba inline, katika inline style inatumika katika using by the style attributes in HTML elements. Kwa mfano hii tumeshaiona tayari, umeona hii hapa tayari, ambayo ni hii hapa, umeona hii hapa, hii ndo nini, HTML elements ambayo ni inline hii, umeona hii hapa tututu. Kwa hii hapa tushaiona, ambayo ni hii, ipo ndani ya nini, ya nini, ya HTML hapa. Umeona hii ni div, lakini ndani yake kuna nini, kuna style. Hii hapa ndio tunaita nini, inline, tunaita inline. Umeona? Afu ya pili inaitwa nini, internal nuni CSS. Internal CSS by using the style hii hapa element in the head section, in the what, head sections. Na maana inatumika wapi? Hapa tukuje tuone hapa head section. Hii hapa section ya head ni hapa, umeona? Kwa inakaa hapa ndani, kwa utaandika style kwa ni tag. Hii ni HTML tag ya style. Sasa hii ni internal. Umeona? Kwa utaandika kodi zako hapa. Haya yote. Hizi. Baada ya kuandika nini? Baada ya kuandika style kwenye kila division hivi. Tutaandika kwenye nini? Kwenye style hapa. Hii ndio internal. Unaandika katika in the section, in the head section. Hii hapa ni head. Ndani sasa hapa. Tutaandika hapa. Umeona hii sehemu hii, kwa utaandika hapa katikati kodi zako zote hapa. Utaandika hizi kodi ni zipi? Ni hizi hapa, hizi kama ni width, umeona, kama ni margin, kama padding, umeona, kama background, kama ni hizi kama ni nini, kitu chochote unaandikia kwenye nini, badala ya kuanza kuandika style, maana mara uandike sijui nini, unakuja unaandika hapa kwenye nini, kwenye CSS kwa kutumia nini, style. Na hii style inakuwa katika in the head section.
Mwana, inakaa huku juu hapa. Mwana. Cha pili sasa. Cha tatu. External. By using an external CSS. By using an external CSS. Hizo external CSS na maana external CSS file. Na itengenezea file tofauti na hii hapa. Mwana. Kwa mfano hapa hivi, sisi hatuna haja nayo. Tutakuja tuangalia moja baada ya nyingine. Maana ya kwanza, inline CSS tumeshaiona ni hii hapa. Mwana. Internal CSS tutakuja tuangalia ni hapa. Ndio tunaenda kuona sasa leo. Mwana. Kwa leo, tutaenda kuangalia namna gani ya kuandika CSS. Instead of kuandika style kwa kutumia inline style ambayo ni ngumu kidogo kutumia, basi tutatumia nini? Internal CSS style. Umeona? Kwa hii ndo maana nini? Ya yeah, CSS. Ukitaka kuelewa vizuri zaidi, nitawapa website ambayo mtaenda kuisoma vizuri na kuielewa. Lakini usipoelewa hapa sasa, du, kule sijui utaelewa nini sasa. Kwa sababu hapa wanakupa kila kitu. Kwa hii tumetayari, hii hapa, hii tayari, hii, tushaiona. Kwa sasa leo, tutaenda kutumia nini? Kutumia katika huu hapo jamaa huu hapa, hii hapa. Mwana? Kwa hiyo ndo, tunaanza kucheza na nini? La language ya pili. Ya nini? Ya CSS. Tukishaelewa huyu jamaa, basi, tunaweza kutengeneza nini? Navigation? Ba. Mwana? Kwa hiyo tunaweza kufanyaje? Na kutengeneza hicho kitu. Sawa sawa. Na hii hapa katika grupu nini? Text. Kwa kutumia nini? Menu bar. Mwana, menu bar na kwa hivyo. Kwa ya kwanza tayari. Mwana, ya kwanza tayari. Mwana. Tawafu tunakuja ya pili. Ambayo hii sasa. Ndo inatumika. Mwana. Kwa hii hapa inatumika sio mara nyingi sana. Hii nayo inatumika mara chache. Lakini hii hapa mostly used. Hii hapa. External. Kwa developers. Mostly used by developers. Website developers. Kwa developers wanatumia nini? External what? External CSS. External CSS file. Tutakuja tuangalia ni namna gani kutumia. Mwana. Kwa leo sisi tunakuja kuangalia hii hapa. Internal CSS. Mwana. Katika internal CSS tunaenda kuangalia moja baada ya nyingine. Katika zile division. Baada ya hapo kuelewa vizuri kabisa, tutakuja tuangalia sasa namna kutengeneza navigation. Baada ya hapa tutaangalia kwenye Java script au JS. Mwana. Au kitu cha msingi ni kujua namna ya kutengeneza website. Mwana. Kwa website yako unaweza kutumia ukatengeneza kwa kutumia language mbili tu. Mwana. Ukatumia nini? HTML, ukaja ukatumia nini? CSS na ukaja ukatumia JavaScript. Lakini kutumia mbili tu ni zinafaa kabisa yani. Lakini kitakuwa interactive kabisa nzuri, unaongezea na language ya tatu ni JavaScript. Umeona? Kwa hizo zote tunaenda kuangalia. Aha, sasa ngoja tuanze sasa na B. Tuanze na huyu hapa. Huyu. Kwa kwanza hapa tuanze sasa. Haya. Hapa tuanze na division hii hapa. Umeona? Hii division hii ya nje hii hapa ambayo inabeba division zote hii. Umeona? Tunaibeba CSS style zake zote tunaweka katika CSS language. Umeona? Katika kuweka sasa tutachukua sasa hii si ndo style hii hapa ambayo ni inline. Lakini sisi tutakuja kuweka kwenye nini? Hapa. Umeona? Kwa hapa kinachotakikana sasa, lazima uongeze kitu ambacho kinaitwa class. Umeona? Hapa. Hiyo class utaiwekea nini? Neno fulani ambayo hii hapa itabeba kila kitu hapa. Umeona? Katika kila div. Umeona? Tutaweka class yake. Kwa mfano kama hapa tuweke class. Tuweke class sawa sawa. Tuweke div1, maybe div1, div1, alafu hizi zote, hizi zote tu copy,
na kupesti pale kwenye hizi. Unaona? Kwa utakopi hapa, uta right click, copy, ama na right click na cut. Kwa sababu hatutatumia tena. Kwa hiyo sio inlet tena, tutatumia kama internal CSS. Kwa utakuja hapa, utaandika div. Kwa sababu hapa hivi ni div hii. Kwa utaandika div, kuweka nukta, unaweka div 1. Alafu unafungulia curly brackets hizi. Alafu baada ya hapo sasa una paste zile informations ambazo umekopi kutoka hapa. Kwa hapa unaweza kufanya hivi. Shusha, shusha, kumia hapo. Mwana. Bado hapo sasa. Na mwana hichi chote. Hichi. Kinabeba division 1. Division 1 hii hapa. Hii. Mwana. Kwa sasa tu save, control S. Tuwane je kuna change. Hamna change. Mwana. Haijabadilika chochote. Mwana. Hapo. Haijabadilika chochote. Bali tumebeba tu, tume file zile, tume change kutoka kwenye inline kwenda kwenye internal CSS. Unaona urahisi sasa. Baada ya hapo tunakuja sasa nini? Unaweza kaongeza, kwa mfano kama hii. Na hii unaweza kaiacha ama ukaifanyaje? Ukaichukua na yenyewe ukaitengenezea nini? Ukaiweka kwenye CSS language kwa huku. Mwana. Kwa unaweza kaweka. Kwa mfano tukaweka hapa kabla ya div 1. Tukachukua tukaweka body. Body au comma HTML. Kafungua. Alafu kaandika. Kachukua hichi tudududu. Cut. Kuja kaweka hapo first photo. Cut. Na paste. Hapo utaandika background. Background color. Background color. Background color. Background color tuliandikaje? Image. Weka image. Kwa hapo utaandika image. Image dot URL. Lazima uandika katika nini? URL. Hapo ndo namna kuweka nini? Image background. Alafu then unaweka nini? Bracket half semicolon. Utaandika nini? Jina hapa katikati. Hapa katikati tuliandika nini? Image ya background ambayo ni hii hapa. Hii hapa. Hii. Umeona? Kwa tuliandika tuweka B1. Kwa ni B1.jpg. Then una control S na save. Nakuja na refresh. Mwana, nothing what changes. Kwa hii ndo namna kufanyaje kutumia CSS. Ni rahisi tu. Kisha yaleo HTML. Bas. Copy na paste. Copy paste. Copy paste. Mwana. Kwa ndo nini? Ndo hicha hapa. Baada hapo sasa. Baada hapo unaweza kuchukua. Umeona? Hii div. Hii kaita div 1, div 2 kwa sababu hapo si ni div 1. Hii kaitengeneza kwa katika div what? Katengeneza kwa katika div 2. Lakini kuweka kama nini? Kama class. Utaweka class.
kama class hii inatumika kama identifier. Umeona? Hii ni sawa na identifier. Ni sawa na kusema ID, kaweka hapa ID. Kiweka class ni vizuri zaidi kama identifier. Class ziko tu hii hapa. Je, hii ni nini? Hii div imebeba nini? Hii div imebeba hizi contents hizi hapa, characters hizi. Umeona? Ndio hii hapa hivi. Identifier ya div 1 ndio hizi hapa. Inakuwa na features zake. Huyu naye utamwekea class. Huyu hapa. Utamweka labda div 2. Alafu hizi zote ukafanyaje? Kakata. Unaona, ukachukua tututu kahamisha kama ilivyo. Cut. Kuja naweka hapa na paste. Maandika div 2 naifungulia. Hapo unaweza kashusha au usishushe, sawa tu. Hapa shusha, hapa na shusha. Family font size, font family, mwana hii yote, mwana. Kwa hii yote inaelezea nini? Division, div 2 hii hapa, mwana hii hapa chote which, mwana. Kwa hii ni div, mwana. Kama ni hivyo sasa, unakuja kwenye browser, una control S, una save, unakuja kwenye browser, una refresh. Je, kuna change? Hapana. Refresh tena, kuna change? Hapana. Unaona? Kwa CSS ndio rahisi kiasi hicho. Rahisi sana. Kishaelewa HTML. Kishaelewa HTML, basi CSS inakuwa hakusumbui. Unaona? Kwa unakuja tena unapunguza mzigo, unapunguza mpaka inafika vitu vichache. Umeona? Kwa vitu vingi inakuwa vimebebwa na nini? CSS. Umeona? Kama hizi, umeona haya maneno yote, unaweza kupunguza yote. Hizi head yote. Umeona? Haya. Hii head hii hapa. Unaweza kukata hizi. Sababu tunatumia style size. Kwa tuna cut. Sasa hivi tunatumia CSS. Kwa hatuna haja ya kufanyaje? Ya kwanza kusumbuka kuandika style. Kwa ni head 1 ilikuwa. Na hii head 1, lakini unafunga, kumbuka kufunga na kufungua. Head 1. Umeona? Baada hapa unakuja unaweza kaja huku. Kaandika head 1. Umeona? Kama ni head 1, maana kwamba hivi text unaandika color. Color ilikuwaje? Kwetoni. Color ilikuwa ni red. Kwa sisi tunaandika red. Andika red. Baada ya hapo tuliona hii head ilikuwa kwenye nini? Ilikuwa katikati, at the center. At the what? At the center. Kwa sisi tunaweka nini? Kwa utaandika text au utaandika align. Hii ndio feature nyingine, align to center. Align to center. Katika line into center itabaki pale pale kwenye center, lakini kala gani? Kala nyekundu. They say labda tubarishe sasa, tuite blue au yellow. Mwana yellow, double yellow. Control S ku save. Nakuja hapo na refresh. Hapa imekataa. Tujia hapa.
Something wrong. Control S. Au kuna kuja kwenye file, una save. Rangi imebadilika. Lakini hajaenda kwenye nini? Middles. Umeona? Kwa hapa hii text, andika text. Text, text, align to center. Kwa hiyo lazima katika nini? Center. Control S ku save. Mwana, mwana, hapa. Amu kaandika margin auto. Kiandika margin auto, itakuja katikati. Lakini kiruga rahisi kabisa. Unaweza kaandika text align to center. Mwana. Lakini kala gani? Hiyo hapa hivi. Kwa unaweza kaongeza features zingine, zikapendeza pendeza tu. Katika nini? Kwenye kichwa cha habari. Mwana kama hapa hivi. My yellow. Mwana. Mependeza kabisa. Mwana. Hapo pia unaweza kaweka text shadow kwamba hii samaki iwe na maandishi lakini na hiyo na nani na kimvuri. Mwana. Kwa utaongeza features nyingine. Kwa mfano tukaandika text shadow kaweka 10 pixels kwa 10 pixels. Kwamba hii na katika right na hii katika left. Kwa hiyo nakuja kwa right left ama left to right. Unaona? Kwa hiyo inaonekana katika left na pia inaonekana katika right. Katika kushoto na kulia. Hiyo kimvuli. Yale maneno yanakuwa na kimvuli. Unaona kama yale kama mshaona maneno yanakuwa na kimvuli kimvuli. Unaona? Kwa unaandika text shadow, halafu unaweka nini? Na width yake. Urefu wa kulia ni 10 na urefu wa kushoto ni 10. Au unaweza kaandika 10 kwa 20 au 30 kwa 40. Sawa tu. Kwa una control S ku save na kuja tuna refresh. Umeona? Kwa hiyo imeonekana hivi. Lakini inaonekana vibaya vibaya tu. Umeona? Inaonekana vibaya vibaya tu. Kwa sisi color sasa. Color yake. Ya huyu jamaa. Hii kimvuri ikiwa na rangi gani? Kwa mfano sisi kimvuri rangi tunaweka kwa mbele black, tuweke black. Hichi kimvuri ikiwa na rangi gani? Iwe na black. Hapa kwa control S ku save. Na kwa hiyo tuna refresh. Umeona? Inaonekana vizuri size eh? Safi. Umeona? Kwa hiyo inakuwa inaonekana namna hii. Umeona? Kwa heading inaonekana na kwa na kimvuri. Baada ya hapo sasa kuna deal na CSS nyingine tena. Hii tumemaliza ya kwanza sasa katika heading. Umeona? Na hii heading unaweza kaweka fanya kaiongezea features nyingine kwamba ikawa na herufi kubwa. Hii sina herufi ndogo. Ikawa ina herufi kubwa. Kaiongezea. Kaandika text transform text transform to uppercase control s ku save au kuja hapa hivi then ukaja huku tuka refresh umeona nakuwa na maandishi makubwa na yanapendeza. Mwana, angalau website inakuwa naenda fanya inapendeza sasa. Mwana, kwa unaweza kufanya yote kwa hizi hapa, kufanya kwa hii hapa. Mwana, kwa mfano sasa, sisi, tufanyaje, tufanya kwa heading zote. Mwana, kwa unaweza kukopi hii, kukopi, kushuka, kaka kwenye H2, heading ziko ngapi? 3. Kwa shusha. Kwa nyaje? Page 3.
kwa save. Umeona? Kwa hiyo unakuwa na head 1, head 2, head 3. Umeona? Na save. Head 1 hii, head 1 hii hapa. Head 2 hii hapa. Head 3 hii hapa. Umeona? Kwa sisi tunafanya tuna refresh. Umeona? Hii heading hii nayo heading hii hapa lakini ni red. Umeona? Hii nayo ni red. Umeona? Kwa sisi tunataka kufanyaje? Kubadilisha. Unaweza kubadilisha hii ikawa yellow. Rangi ya yellow. Umeona? Kama hii ikapendeza. Hapa kuna red hii hapa. Hii inakuwa na red. Kwa unakuja hapa. La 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 la. Head 1. Head 1, head 2 hii hapa. Kwa hii hapa tunatoa. Natoa hii. Na hii hapa tunatoa. Sababu hazina kazi tena. Na hii tunatoa. Umeona? Na kule tunatoa. Tunakuja tena huku. Head 3. Head 3, where is head 3? Hapa. Nafuta. Na hii tunafuta. Nafuta na hii. Na control S. Save. Ama kuja hapa, kwenye file, control S. Na kuja na refresh. Umeona? Inaonekana. Na mvuto fulani amazing, si ndio? Hapa. Sawa. Haya. Hii umeona? Inaonekana vizuri vizuri tu. Haya. Kwa hii kipindi cha leo naomba kuishia hapo. Nikirudi tena tutaendelea na CSS tena kwa mara nyingine ili tupendezeshe nini website yetu.